Kwa taarifa hii ya majonzi ni kwamba mwakilishi wa wadi mteule wa bunge la kaunti ya Kirinyaga Lucy Njeri anamtaka mkurugenzi wa upelelezi wa jinai DCI Mohamed Ambin kuharakisha kukamatwa kwa washukiwa waliohusika katika kifo cha mtoto wake wa pekee Seth Njeri. Njeri anadai kuwa kwa zaidi ya wiki moja amepewa nafasi ya kuhojiwa na wapelelezi katika afisi za upelelezi wa jinai katika kaunti ndogo ya Thika bila mafanikio yoyote katika kesi hiyo. Mwandishi wetu Martin Maura ana maelezo zaidi kuhusu kifo hiki ambacho ni tatanishi. Mnamo Oktoba 12 mwaka huu, Seth Nyakio mwenye umri wa miaka 23 aliondoka nyumbani kwa mamake eneo la Kamakis, Kiambu, kwenda kumtembelea rafiki yake katika mji wa Thika. Siku mbili baadaye, mwili wa kijana huyu uligunduliwa Jumatatu tarehe 14 na rafiki yake Feva Mwende katika chumba cha kukodi katika eneo la Biafra huko Thika. Kulingana na mamake Lucy Njeri ambaye ni mwakilishi wadi mteule wa bunge la kaunti katika kaunti ya Kirinyaga, mazungumzo ya mwisho na bintie yalikuwa Jumapili wakati wa mchana. Jioni, Lucy alimtumia Seth ambaye ni bintie wa pekee ujumbe mwingine kupitia WhatsApp, lakini hakujibiwa. Voice call again. Hi, just tell me you are okay. My heart will calm. Lucy, ambaye alikuwa Machakos pamoja na wanachama wengine wa kamati ya bunge, alikuwa na wasiwasi na hapo akawasiliana na kampuni inayofuatilia masafa ya gari lake ambalo lilikuwa na Seth. Lakini alikuwa ananiambianga hiyo mwezi hakuwa mtu wa kukuja Thika sana, lakini hiyo mwezi alikuwa anakuja Thika kwa huyu Foibe. Akaniambia aka rafiki kake kanaitwa Foibe. Sasa akiniambia anakuja Thika kwa Foibe. Unajua sasa hata ukiwa mzazi sometimes you give them the freedom. Juu hakuna siku amewahi lala nje kama niko. Kama mimi niko na tunaishi na yeye, hajawahi lala nje. Alipohisi kuwa kuna tatizo, aliamua kuondoka Machakos na kusafiri hadi Thika kufanya uchunguzi. Lakini I think hiyo Saturday juu nimeenda ndio akapata, I think ile mtoto upata ka chance. Unajua mtu akipata ka chance sometimes hiyo age unaweza hata hata ni spend pengine kwa huyu rafiki. Wakiwa njiani, rafiki ya bintia wa shule ya upili alimpigia simu kumwambia kwamba Seth alikuwa amemtembelea rafiki huyo aliporudi kutoka darasani kwake. Hata hivyo, aligundua mwili usio na uhai ukiwa umelala nyumbani kwake. Lucy aliyekuwa akiendesha gari alisimama ghafla na kuegesha gari kando ya barabara na kuanza kupiga mayowe. Mimi natafuta justice for my daughter. Hata kama ni uchungu sana kutafuta justice ya mtu mwenye hayuko uhai. Hata hii wai rudi maisha yangu, nilikuwa nampenda. May my daughter rest well in peace. Kama ni upendo wa Mungu. Lakini tukikuja ile inaitwa ya huku duniani, lazima tuifuatilie. Pamoja na marafiki wengine waliokuwa wametembelea eneo la tukio huko Biafra Jumamosi jioni, alimtaka mkurugenzi wa DCI kuingilia kati. Polisi walikaa sana kama masaa mawili au matatu hivi, sababu walikuwa wanakuja kumchukua kama saa tatu na nusu. Alafu ndio walimchukua baada ya kupiga picha zote huko, alafu wakamchukua wakaenda naye mpaka wakampeleka mochari. Mimi nataka kupewa watu wafanye kazi yao venye inafaa. Eh? Me, I am tired and people are tired and Kenyans are tired of being given poor services. Not even poor services. Unapelekwa hivi, kama mheshimiwa anapelekwa hivi na mwananchi wa kawaida anapelekangwa aje? Eh? Tangu mandi tumeshinda huku tukisunguka tukitaka haki ya mtoto wetu. Mimi mwenyewe nilimuona amenyongwa hivi, hakuwa na nguo, hakuwa na nini. Na alafu then mnaona tu wanaume askari tu wanaona tu kama ni kuku ilichinjwa. Uchunguzi wa maiti ulionyesha kuwa Seth alikufa kwa kukosa oksijeni kutokana na kunyongwa. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Thika, Lawrence Mushangi, alithibitisha kisa hicho lakini akahakikishia umma kuwa kesi hiyo inachukuliwa kwa uzito. Martin Mora, NTV, kaunti ya Murang'a.